Na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye pia ndio vice chairman wa Wiper Democratic Movement. Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba haoni kama Azimio la Umoja watakuwa wanakuja ku survive kwa sababu kama kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anawarudisha pamoja Azimio la Umoja, lakini baada yake kuresign kama chairman wa Azimio la Umoja haoni kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akaishikanisha Azimio la Umoja na wakaweza kusurvive mpaka mwaka wa 2027. Kwa hivyo kulingana na gavana huyu wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye pia ndio vice chair wa Wiper Democratic Movement, anasema kwamba haoni kama Azimio la Umoja watafika mwaka wa 2027 kwa sababu Uhuru Kenyatta kama hayuko pale, basi itakuwa ni vigumu sana kwa Azimio la Umoja kufika mwaka wa 2027. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unakubaliana na Mutula Kilonzo Junior kwamba Azimio la Umoja itaisha kabla ya mwaka wa 2027 ama una yapi ya kusema? Nipe maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jaytan Media kwa habari zaidi.